Maesma. Kuweza kusimama kumkaribisha mheshimiwa rais hapa Manyani kuongoza na bendi ya Marine Commandos. Nampisha mwenzangu tumkaribishe mheshimiwa rais mama kwetu. Moja, mbili, karibu mheshimiwa rais, utuongoze kwa sherehe za madaraka mwaka huu 2022. Karibu. Linafuata sasa onyesho ya baadhi ya zana za kivita ambazo tunazitumia katika ulinzi wa taifa, na kwa mengi zaidi tampisha Meja Alex Kinga aweze kuendelea. Shukrani sana Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana. Baada ya matembezi ya gwaride hilo, yanaanza sasa maonyesho ya zana za vita wanazotumia wanajeshi kufanikisha operesheni tofauti. Yanayotangulia hivi sasa ni brigade za majeshi yetu ya nchi kavu almaarufu the infantry. Wanatangulia hapa na magari aina ya Neraya, kipenda armored personnel carriers. Haya ni magari ambayo yametengenezwa kwa vyuma maalum ili kuzuia risasi, vilipuzi au mabomu, na vile vile uwezesha wanajeshi wetu kufika kwa haraka wanapoenda vitani, huku wakipigana na bunduki ambazo zimeandikwa babuni ama paani wa magari haya. Nyuma ya magari haya na magari maana kupea mizinga inayojulikana kama 81mm mortars ambayo inawezesha wanajeshi wa infantry kupigana wakitumia mabomu kukabiliana na adui. Azma ya askari wa infantry ni kumshinda adui huku wakitumia mbinu mahususi za luteva au maneva kwa kimomo manuva, na wanajeshi hawa wako na uwezo wa kupigana usiku na mchana mahali popote kwa hali zote, na pia kwa hali zote za anga wakitumia vifaa hivi. Wanafuatiwa na vikosi vya operesheni speciali, the Army Special Operations Battalion, sorry, the Army Special Operations Brigade, na pia wako na Special Forces. Wao vile vile wako na magari aina ya Deraya ambayo huwezesha kupigana pande zote mliwaara wakitumia machine gun ambayo iko kwenye magari haya. Wanayo magari spesheli aina ya Spartan, yani Deraya, ambayo inatumika katika kupigana na magaidi, anti-terror operation. Wanajeshi hawa wamepata mafunzo maalum ya kuwezesha kupigana vitani, hewani na pia baharini. Vinavyofuata sasa, Mheshimiwa Rais, ni vikosi vya vifaru, the Armored Brigade.
za operesheni za upelelezi ukipenda Armed Reconnaissance ambazo wezesha kupata habari muhimu ili kufanikisha mapigano. Kwa karibu tumepatiwa na vifaru vikuu, the main battle tank, ambayo kimsingi hutumiwa kuangamiza vifaru vya adui na pia kwa kinga askari wa miguu dhidi ya risasi na mabomu vita vinapoendelea. Wana vifaru husema vifaru viko na shock action, humpa adui mshtuko na kumlazimu kusalimu amri, kauli mbiu yao ikiwa together we punch. Wana vifaru wamefuatiwa na vikosi vya wanamizinga, the artillery brigade, ambao wamejipanga kwenye umbo la chembe cha mshale, arrowhead formation. Wako na mizinga ya 105mm field artillery gun. Ya wanatuletea mizinga ya yenitupacha, the twin cannon mount, ambayo inatumika kukabiliana na ndege za adui. Nayo pia hivi sasa ni 105mm artillery gun. Wata, the double barrel, twin cannon mount. Na yuma yake, wana mzinga mzito na ujulikana kama 105. Self-propelled, self-loading, 8x8 artillery gun. La mzingi kuhusu wana mzinga ni kwamba wanapigana na adui kwa makombora mazito mazito ili kuwezesha wanajeshi wengine kukabiliana na adui. The artillery brigade, ukipenda the gunners. Na pita mzinga wa 105. Center TMCC. Wanafuatia sasa
vikosi vya wahandisi wa kijeshi, the engineers brigade, wanavyo vifaa vya kuweza kuunda njia nyikani na misituni ili kuwawezesha wanajeshi wetu kupita. Pia huwajengea madaraja. Tunaliona hapa daraja moja linajulikana kama the Medium Guard Bridge, ambalo huwawezesha wanajeshi wetu kuvuka mito. Wahandisi wa kijeshi, the engineers, pia hutatiza mwendo wa adui kwa kutega vizuizi. Wao pia huwaundia wanajeshi wetu mahandaki ya kujikinga dhidi ya mashambulizi ya adui, na pia huwasaidia wananchi kwa vile kwa kuwaundia vitu kama mabwawa, kuwachimbia maji, visima, na pia husika kikamilifu katika kuokoa maisha patokeapo majanga. Wakiwa kwenye vita wanafanya the combat role, kazi ya kijeshi. Wakiwa nyumbani wakati ya utulivu ama peace time, then wanafanya ile wanasema kwa kimombo civil military cooperation, kusaidia katika ujenzi wa taifa na pia kuwasaidia wananchi wetu wanapopata majanga. Kipita gari spesheli ya kuchimbia maji inayotumika na wahandisi hawa katika kuchimbia wanajeshi maji na pia wananchi mali kwenye sehemu kavu. Wanafuatwa pale Mheshimiwa Rais na vikosi vya wanauchukuzi, the Kenya Army Corps of Transport. Mheshimiwa Rais ndio wanahusika katika kuwasafirisha wanajeshi wetu, na hali kadhalika vifaa na mizigo yao wanapoenda vitani na pia wakati ya mazoezi ya kivita. Wanayo magari ya kuwasafirisha wanajeshi, wako na magari ya kusafirisha mizigo, wanaweza pia kusafirisha vifaa vizito vizito kama vile vifaru ama magari ya wahandisi. Kauli mbiu yao ikiwa we move the army, tunalisafirisha jeshi. Mara nyingi utukumbusha ya kwamba nothing moves until something moves. Wanafuatwa hapa sasa Mheshimiwa Rais na vikosi vya wahandisi wa umeme na mitambo, the Kenya Army Corps of Electrical and Mechanical Engineers. Hawa husaidia kukarabati vifaa vya kijeshi ili kuhakikisha kwamba wakati wowote ziko katika hali shwari ya kazi. Au tueleza kwa kauli mbiu yao kwamba technical excellence is their commitment. Wanafuatiwa na watunza rasilimali, the Kenya Army Ordnance Corps. Hawa ndio wapa wanajeshi wetu chakula, risasi, mavazi, vitu ambazo tusipokupata kwenye vita, vita itatatizika.
pia wako na magari muhimu ya kuharibu makombora yaliyotegwa. Wako na electronic ordnance disposal vehicles. Tunaona moja pale ikipita ambayo yuko na wahandisi specially wa kuvipata na kuvilipua vilipuzi vile, including IEDs. Wanafuata Mheshimiwa Rais, matabibu wa kijeshi, the Kenya Army Medical Corps, wakiletea deraya ama Armored Personnel Carrier Ambulance. Matibabu wetu wapo wa, wanajeshi wetu matibabu, na pia wafunza wanajeshi kutoa huduma ya kwanza ili kuwasaidia wenzao. Wako pia na mobile theater inawezesha huduma ya surgery kutolewa wakati ya vita. Bila shaka jeshi lenye afya ndio msingi wa taifa. Kauli mbiu ya watabibu wetu ni utabibu bora. Wanafuatiwa sasa Mheshimiwa Rais na vikosi vya kudhibiti majanga, the Disaster Response Battalion, ambao husaidia wananchi majanga yanapotokea kama vile kubomoka kwa manyumba, ajali za barabarani, mafuriko, mioto na kadhalika. Wako pia na magari specially ya kudhibiti hazardous material kama vile kemikali. Wanafuatiwa hivi sasa na kikosi cha Defense Forces Constabulary ambao kukabiliana na majanga ya moto, na tunaona pale wakipita na zima moto zao. Defense Forces Constabulary with their fire fighting equipment. Na pia kuna gari specially nazotumika wakati wa majanga ili kutoa huduma ya kwanza na pia huduma ya kisaikolojia kuhakikisha ya kwamba watu wanapona tu, sio kiwiliwili tu, bali pia wanapata tulizo la akili. Mheshimiwa Rais, sio kawaida kuona wanajeshi wetu wa majini na Kenya Navy wakitembea, lakini leo tunawapata wanatembea hapa ardhini wakitetea mashua aina ya Zodiac. Pia wako na mashua aina ya M-Shark, na pia wako na mashua ya Mil Pro. Wanajeshi hawa kutumia mashua hizi kuhakikisha kwamba bahari zetu ziko salama. Tunaona wa pale wapiga mbizi, the deep sea divers, ambao husaidia katika kuokoa maisha wakati unapata majanga ya baharini. Mwisho, kikosi cha polisi wa kijeshi, the military police corps, kitengo cha Provost Protection Unit, ambao hudumisha nidhamu jeshini na vile vile wachunga watu mashuhuri. Kauli mbiu yao ikiwa by example shall we lead. Na hapo tunapata tamatisha, tampisha mwenzangu aweze kuendelea.